Fallen Angel kutoka kwa mfalme King Kiba. Hii hapa kutoka kwa DJ Na. Asante sana DJ Na kwa mziki mzuri. Bilnas pia amesikika hapo, kapewa kolabo moja la matata sana. Kolabo moja matata sana. Na watu wanasikia na hema. Hii ni kwa sababu kawaida yangu burudani ya kwanza DJ Na. Kazi alikuwa anaifanya ni ndogo sasa. Kazi alikuwa anaifanya kwa na DC hapa Mwijaku ilikuwa si ndogo. Afu kazi yake ilikuwa pia ina collab na DJ Na. Yaani DJ Na aliacha mashine alafu akaingia pale kati. Unajua studio yetu yani ni bonge la juu. Uwanja wa mpira. Bonge la uwanja. Yaani tunajiachia tunavyotaka. Tukitaka kucheza, tukitaka kutandika jamvi tukae chini, jamvi tulikunjulie hapo inawezekana pia. Au sio ndugu zangu? Kabisa, kabisa. Yaani vyovyote vile tunavyotaka inakuwa. Sasa leo ni siku nyingine tena na jirani tayari tushaingia, tuko hapa kuanzia saa 6 kamili mpaka pale 9 alasiri. Na tunayo mengi mazuri na kazi imeanza rasmi kabisa. Kwa hiyo tunachokuomba ni usikivu wako, kwa maana ya kwamba tupe sikio lako. Na waweza kututazama pia live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Crown Media TZ. Unaweza kupita pale Instagram ukaacha comment yako kupitia Crown FM TZ. Tunapatikana pia Instagram kama Crown TV TZ. Kwa unaweza kupita ukaandika lolote au ukasema lolote alafu tukaweza kwenda sawa sisi na majirani zetu wakati tukiwa tunajiandaa kukunjua kunjua jamvi letu. Chechei. Chechei pale Biamina maeneo ya Mlandege pale. Amina we. Vipi mama Amina? Majirani wengine? Ah, na mimi nawaambia Chechei. Mambo vipi? Umekaje leo? Alhamdulillah niko vizuri. Mbona kama uso wako unaonyesha leo umechelewa kuamka? Kwema? Hapana. Nipo vizuri tena sana. Yaani hivi unavyoniona ni kwamba nimefurahishwa na majirani zangu. Majirani wamekufanyia jambo gani leo mapema mpaka umefurahi? Majirani walichoniambia kwamba nipelekee salamu kwa jirani yetu DC Mwijaku pamoja na Riamali. Ndio. Naomba uambie. Waambie majirani zimefika. Waambie na mimi cheche. Weekend hii huenda nikawa mgeni wao. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinanivutia hasa ninapokuwa Zanzibar ni urojo. Na nimeambiwa kumbe urojo si tu Forodhani. Zipo sehemu nyeti sasa hivi zina urojo hatari. Kwa hiyo kinachokuweka ni urojo au kuona majirani zako? Hakuna kingine. Lazima jirani akukaribishe. Yaani sasa tutampeleka kwa kijiko. Jamani chechei wa darajani. Karibu. Sehemu adhimu sana. Chechei wa Mwembeladu. Chechei kote Mwembe Makumbi. Jamani wa Mbagara wote chechei. Wa Mwananyamara, Kinondoni, Bububu, Makadara, Kilimani wote na Michenzani tunasema chechei jirani. Chechei. Nimezaliwa Makadara. Tena waki kwa Juni. Unajua na kipaji pia. Ah, nakiona. Kipaji cha kuimba pia nacho kipo. Unaweza kuimba? Kama unaimba mimi nashindwa. Ah, sasa mimi ni msanii. Mimi usinifanishe na wewe. Nimekata HT miaka 8 usijisahulishe. Kwa hiyo HT ulikuwa unafanyaje? Maana inawezekana unaweza HT kuna shughuli nyingi. Inawezekana sio kwamba ulikuwa unaimba pale kwa sababu unaimba, labda kulikuwa na kitu kingine. Mimi nilikuwa mwalimu wa madarasa mapya ya pale THT hasa kwenye swala la muziki. Na wewe ulikuwa unafundisha muziki? Nilikuwa mwalimu wa muziki. Hiyo chukua. Ila nyimbo yake nzuri. Umesikia? Hivi ile singeli nani DC au mapiano? Ah, ile si singeli, ile ni mchiriko asili ya wimbo, nyimbo za Kitanzania mchiriku. Mimi sipendi kuimba nyimbo. DC. DC anakosea. Mimi nahitaji huwa natamani sana nione vitendo. Hebu tunataka utuonyeshe vile ambavyo ulikuwa ukiimba. Japo kipande kimoja tu. Ah, mimi hataki. Ili jirani afahamu kwamba wewe ni msanii kweli. Tunaomba akapela basi. Unasema kaka huyo. Kaka huyo. Kaka ngoja nikushushie usio kasema na kuchanganya. Na shinda wewe. Wako mwenyewe ujui DC. Asi nimesahau mda mambo mengi. Alafu wimbo mpya. Wimbo mpya nani kaandika? Mwijaku ana mambo mengi kasoro. Ama usimtetee. Mwijaku ana mambo mengi kasoro wazimu. Basi.
kabisa. Eh, yani huu fungo la rambo linajaa kila kitu kasoro moto tu. Jamani, majirani zenu tumeshafika na muda si mrefu tunakwenda kukunjua jamvi letu, lakini tuna imani kwamba mkopoa kama sisi ambavyo tuko sawa kabisa hapa siku ya leo, Jumanne nzuri kabisa tarehe 16 mwezi wa 7 na ni saa 6 na dakika 20. Karibu sana kinara pa Mariam Kitosi, niko na Riyama Ali, Amina Mchezo anasikika, sauti nzuri imetulia. DC wa Instagram Bwana Mwijaku pia yuko hapa pamoja na sisi kwenda sambamba kabisa mpaka pale 9 alasiri. Tunahitaji sikio lako, tunahitaji jicho lako na tunahitaji usikivu wako. Tunalo jambo muhimu na zuri sana wakati tukikunjua jamvi kwa pamoja. Jamvi letu sisi tukilikunjua, tunakaribisha majirani wote waweze kuketi pale na tuweze kwenda kwa pamoja. Sasa na DJ Nana yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuhakikisha mziki mzuri unasikika hapa kwa majirani zenu mpaka pale saa mida ya saa 9 pale. DJ Nana, sema neno. Tunajua mikono inafanya kazi zaidi, lakini usiposikika sasa utajuaje DJ Nana yuko hapa? Unajua kuna mtu labda ana bando anasikiliza tu kupitia 92.1, umeone, kwa anataka kusikia na DJ Nana naye anasikika hapa. Mambo DJ Nana? Poa. Umewasalimia majirani zako leo ulivotoka? Mbona kinyonge sana DJ Nana? Ah, ni wasalimia lakini kiukweli ni wasalimia sana sana wa hapa. Wa hapa, wa kule unapotoka uja. Leo niko na mambo mengi. Majirani zako unawajua lakini? Nafahamu majirani zangu. Kina nani? Majirani zangu ni watu wangu wa karibu ambao niko nao katika maisha yangu ya kila siku. Yaani anavyoonekana kwa sauti unaweza kujua mtoto wa watu, jamani mnyonge na mpole. Yaani lakini kutana naye kwenye mashine utakujua. Na mbona mnasakata lile densi na sijaelewa saizi imekuwaje unyonge umetokea wapi tena na? Upole ni aiba yangu jamani. Tena watu waingie kwenye ukurasa wangu wa Instagram wataona, afu wanambie je, kweli DJ Nani mpole? Na wakikonfirm pale DJ Nani mpole, basi mimi nafikiri nitatoa maamuzi leo kabla saa 9 kamili. Basi sisi jamvi letu tayari liko tayari kabisa. Leo tutakuwa na anti sadaka hapa, nitakuja kukuambia tuna nini jamvini. Mboni yetu pia imekwinda, imeangaza, imetua sehemu moja hivi na tuna kisa kimoja cha kusisimua sana leo itakapofika mida fulani ya saa 7 mpaka saa 8. Tunao upande wa kanga pia hapa ndani na upande wetu wa kanga leo umenoga si haba. Kwa hiyo utakiwa kukosa chochote ambacho tumekuandalia katika jirani. Wewe ndo jirani yetu. E, na bila wewe hakuna sisi. Tutakaa peke yetu jamvini jamani? Haiwezekani. Haiwezekani jamani. Kwa hiyo karibuni. Vitu pambe ndivyo wanavyotaka kusikia. Huyu kasema hili na yule kabotuka hivi ili mradi mtaa unoge. Kikosi maalum cha kukunogeshea vitu pambe mtaani kwako watakupa elimu na suluhisho kwa kile utakachosikia. Jirani, niambie jirani, usikae mbali. Damu udamu kunogeshwa na Mariam Kitosi, Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Mchezo na DC wa Instagram, Mwijaku. Kuanzia saa 6 kamili mchana hadi 9 kamili alasiri. Karibu jirani, hapa ni nyumbani. Vitu pambe ndivyo wanavyotaka kusikia. Huyu kasema hili na yule kabotuka hivi ili mradi mtaa unoge. Lakini kuna kikosi maalum cha kukunogeshea vitu pambe mtaani kwako watakupa elimu na suluhisho kwa kile utakachosikia. Jirani, niambie jirani, usikae mbali. Damu udamu utanogeshwa na Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Mchezo na DC wa Instagram, Mwijaku. Kuanzia saa 6 kamili mchana hadi 9 kamili alasiri. Karibu jirani, hapa ni nyumbani. Jirani, abe, hewe yewe ye, mpaka
mpaka saa hizi shoga yangu uko wapi? Niko ndani kunani. Njoo tukae kitako tutete shoga yangu. Nakuja kulikoni shoga yangu. Mavote sikonye javyo dogo. Wewe usinambi. Sio swahilini tu. Ila ni desturi yetu kukaa chini na kukupa matukio yanayoendelea kila siku, mada husika zilizosheheni mautamu mpaka kisogoni. Tunatandika jamvi na kuweka shida chini ili kukupa mada tu. Jamvini. Tumesha ingia na tunakwenda kukunjua jamvi hapa ndani ya jirani, na tunaamini na wewe uko pamoja na sisi kwenye jamvi letu, kwa sababu si jamvi letu tukilikunjua na tukilitandika tayari pale, na wewe ukao uko pembeni yetu, ina maana kwamba unaruhusiwa kushiriki chochote ambacho kipo kwenye jamvi pale, kiwe kinakuhusu au kiwe akikuhusu. Maana yake ni kwamba hata kama hakikuhusu, akikugusi moja kwa moja, basi kitamgusa mwingine, na wewe utaweza kuchangia jambo ambalo litamsaidia yule ambaye linamhusu, hili ambalo liko jamvini kwa siku husika. Karibu, hii ni jirani. Saa 6 kamili mchana ndo tumeingia hapa, lakini bado tuko na wewe kwa masaa matatu mpaka pale saa 9 alasiri. Kinara Mariam Kitosi, Riyama Ali, DC wa Instagram Mwijaku, pamoja na Amina Mchezo, tuko pamoja na wewe hapa sambamba kabisa. Jirani yetu Amina leo ameamka kidogo, mambo yake hajakaa vizuri. Mambo, mbona uso wake unaonekana una usingizi? Make saa 6 mchana sasa hivi, watu wanaandaa maakuli, bado sura inaonekana ametoka kulala, lakini anasema alikuwa na majirani zake. Ndio Mariam. Nakusikia. Unajua mimi ninakesha na majirani zangu. Mnakesha, mnafanya jita majirani wa kukesha? Hapana, unajua jamvi linatandikwa muda wowote, hasa huko Zanzibar. Mpaka usiku? Mpaka usiku tunatandika jamvi, tunawekana saa. Si tumeshasema kwamba jirani mbaya tusimuonee haya? Ndio. Kwa hiyo sisi jirani muda wowote tunamnyoosha, tunamweka sawa. Kwa hiyo hata usiku, usishangae leo kuniona labda nimeamka rahisi kwamba uso wangu uko tofauti tofauti. Amina. Ni kuwekana sawa tu na jirani. Naam. Zanzibar hatuna dogo. Naam, nakusikia. Zanzibar mashallah tunashengesha ya kutosha. Sisi tuko vizuri kabisa, wala hatulazi. Kabisa. Mimi wananiambia hatulazi kabisa muda wote. Wewe unajifanya Mzanzibari, wewe mbara. Mimi nimezaliwa Mnazi Mmoja jamani, zamani ukaniita V Island. Na baba Mzaramo. Kwa hiyo tena bara kwangu na Zanzibar kwangu. Na kwa sasa niko ndani ya Zanzibari. Sina baya. Una baya kabisa. Sasa leo jamani, tumeshakwisha kunjua jamvi letu, tumekisha litandika, na ndio maana tumekukaribisha. Unaweza ukapita pale Instagram Crown FM TZ, unaweza ukapita YouTube ukatutazama live kupitia Crown Media TZ, lakini pia Instagram pale Crown TV TZ, na ukaona kile ambacho kinaendelea hapa. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kuhusiana na masuala ya ndoa. Tulikuwa tunajadili, tunapiga story za kawaida katika maongezi. Kana aliambia kwamba Mariam nimechoka sana, lakini yeye ni mtu ambaye ameoa. Kwa kanaambia nimechoka sana. Natamani nirudi nyumbani nipate masaji moja hivi ambayo itanifanya nijisikie, yaani nijisikie mwili wangu uko vizuri. Lakini nani ananipa masaji? Nani anipa masaji? Nikana shangani kwa nini anasema vile wakati ni mtu ambaye ameoa. Kana alamika kwamba katika ndoa ukishakaa na mtu muda mrefu kunakuwa na mazoea fulani ambayo yamepitiliza, ambayo yanasababisha baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa mkifanyiana mwanzo, ama huduma ambazo ulikuwa ukizipata mwanzo huzipati tena kwa sababu ya yale mazoea. Yaani kwamba mnakuwa mmezoeana sana sasa kiasi kwamba mtu anakuwa amezoea majukumu yake. Akana niambia kwamba unajua hiki hakinitokei peke yangu, tunishakaa na rafiki zangu nikauliza, mara ya mwisho hata kumbusu tu mke wako ilikuwa lini? Akasema marafiki zangu wengi wakasema hatufanye hivyo. Kubusu ile kubusu kabisa ile ya ulimi. Akanasema na wengi malalamiko yalikuja kwamba wamekuwa hawafanyi iko kitu kwa sababu kipindi cha nyuma wakati wanaingia kwenye ndoa, kabla hawajapanda kitandani kulala, wameshamaliza kula chakula cha usiku, wana
wanajisafisha vinywa vyao, ndo wanapanda kitandani wanalala. Lakini baada ya muda kupita miaka kadhaa, sasa hivi ule utaratibu hata wakupige mswaki usiku ili waweze kulala fresh na kuamka fresh umeisha. Sasa nasema wefikiria mtu hajisafishi kinywa usiku, mimi nitamkaje asubuhi niweze kumkiss? Wazungu anasema kukiss. Anasema si atufanyi hivyo. Kwa hiyo ni kuna vitu anasema watu wanakuwa nafanya pale ambapo ndoa inakuwa changa. Lakini baada ya muda miaka kupita, si ndo mazoea. Yaani wakishazoeana wakajuana sana, vile vitu watu wanaona havina umuhimu tena. Kwa hiyo ndoa inapoteza ladha, inapoteza msisimko. Sasa sisi majirani hapa, Mwijaku, Mariama, Mariam, Amina, tukajiuliza, haya mazoea kwenye ndoa ni kweli ndio yanasababisha migogoro pamoja na ndoa sasa hivi kuvunjika? Yaani Mariamu umeleta wanasema jamvini, umetandika jamvi kwa kitu ambacho naweza nikasema sasa hivi ndio kinaulisha nyuma vijana wengi katika upambanaji. Unajua mapenzi ni driving force katika kupambana, katika kujiongezea kipato. Ndio. Baadaye mgeni wetu atachambua zaidi. Mazoea yamekuwa sehemu mojawapo ya watu kuharibu nyumba zao au kuharibu mahusiano au ndoa zao. Japo sio kwa watu wote. Tukatanija hapo, sio kwa watu wote. Baadhi ya watu. Mimi na mwaka wa 10 kwenye ndoa. Ongera. Miaka 10 sio mchezo kwa kila maisha sasa hivi. Nikimwona Alice the cute namuona mpya. Juzi nimemuonga gari. Mashallah, mashallah, nimeona. Nani asiyejua hilo? Wiki iliyopita nilimpeleka Dubai. Umewezaje? Ndio nakwambia, kwa sababu simchukuli poa mwenzangu. Yaani simfanyi mwenzangu, yaani namzoea kila siku ni mpya. Na mimi kila siku nahitaji kuwa mpya. Na huo upya yani unawezaje ku nakshi, unajua watu wengi hilo ndio swali kubwa tutaulizana. Eti upya unauchukuliaje? Yaani upya unawezaje kuendelea kuweka miaka na miaka usichuje na mkaendelea kuwa sawa na mahaba kaendelea kuwa moto moto na mkafanyana vitu ambavyo mlikuwa mkifanyana kipindi cha uchumba na mpaka mkaingia kwenye ndoa. Umeongea tena na kurudisha nyuma hilo swali lako nimelichukua. Kwa nini tunaweka upya? Sisi upya wetu tunaweka sehemu mbili kwanza. Toka tunaanza mahusiano yetu tukasema tusizoeane, tusichukulie poa. Mimi Alice the cute ni rafiki yangu. Sifanya mke, ni rafiki yangu, mshikaji wangu. Yaani muona tulichokifanya jana hapa studio chote nimeenda kumhadisia. Nilicheza na DJ na huyu hapa. Tukaanza kuuliza wewe mahusiano yako, nikamwambia mahusiano ya Riyama, nikamwambia Riyama sasa hivi anaenda somo wake. Ujamwambia umenikobea pale wakati tunacheza. Ndio tuli... mume wangu pia alikuwepo, ulimwambia? Nikamwambia nilipata ridhaa ya mume wako. Kwa hiyo nikampa. Kwa hiyo kwanza rafiki yangu, mke wangu nimemfanya kuwa rafiki. Iko cha kwanza ni mtu amenashana naye umbea. Ilo la pili nikikiona kitu, yaani nimekiona kitu kwa msichana, sijui natembea mtandao nikiona kitu kwa msichana namtumia, hebu angalia hiyo, I like that. Kesho yuko nacho. Mbona tofauti wangu? Yaani kitu ambacho unakipenda umekiona kwa msichana mwingine, yani, kwenye nimekiona mtandao, labda nguo, nimeona nguo, nimeona binti fulani imempendeza. Ili nisitamani vya watu. Namtumia, naitaka yeye nguo. Ah, mimi nikajua kwamba ni kuna kitu labda cha kimaumbile umekiona, unamtumia, unaambia yeye hichi ndo napenda. Hicho sasa nitakuwa nani? Mimi naona hivyo vitu vya nje. Lakini lingine linalofanya mimi kwangu nisimuone rafiki, awe rafiki na kila siku awe mpya. Sijamchukuliani poa. Moja watu wengi wanaendoa wanachukuliana poa. Huyu si yupo tu saa 12 atakuepo nyumbani karudi. Mimi nikiwaambia hapa kuna watu tukishuka chini na jengo hapa Crown Media, waambie atuonyeshe message za mwisho kuchati na wapenzi wao, utakuta bilia umeme, chumvi, sukari hamna. Hakuna kitu cha entertainment. Kwa mimi kwangu tofauti ni huo mkubwa sana. Ndio maana tukamkaribisha Anti Sadaka tukunjwe naye jamvi hapa na tuzungumze pamoja, ili yeye kama mama yetu ni mtu ambaye ametuzidi umri, ana experience, lakini pia ni mzungumzaji mzuri wa masuala ya mahusiano, saikolojia, familia. Kwa hiyo atatusaidia hili kiutaalamu zaidi kuliko sisi tuongea labda kutokana na uzoefu na yale ambayo tunayasikia mtaani. Karibu sana Anti Sadaka. Asante Mariam, nimekuwa nawasikiliza hapa na wakati nawasikiliza huwa vijana mna msemo wenu, we kuweza. Kwa sababu najua watu wanadhani ninapokuwa nime fall in love halafu nikaamua tuwe wapenzi, basi hicho kitu ndo kinatokea hapo hapo. Ku fall in love ni kitu kimoja, lakini ku stand in love ni kitu kingine.
anacho tuambia Mwijaku, Mwijaku ameamua ku stand in love. Yani mimi inavyo kwenda itakavyo kuwa, ndicho nilichoamua kuenjoy maisha. Wengi tukisha fall in love, alafu zile kemikali zikarudi chini, basi mambo yameisha. Kumbe zile kemikali haziji tu hivi hivi, ni lazima utume ubongo wako. Ubongo wako unavyofikiria ndivyo unavyokupa nguvu ya kufanya. Sasa tukishaingia kwenye relationship, huwa tunaamini kwamba huyu mwenzangu ndiye anayetakiwa kunifanya mimi nijisikie kupendwa. Naomba nikwambie bahati mbaya kabisa kwenye issue ya mapenzi. Usipo kuwa tayari kujipenda wewe kwanza, hata upendwe namna gani, kwanza hutasikia, hutaelewa. Kwa sababu namna ya kupendwa wewe huijui. Wewe unajua kufanya vitu kwa namna yako, namna ya mwingine kukupenda huijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwasiliani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwanza kuwasiliana, lakini kinachoanza kabla ya mawasiliano ni kumjua huyu mwenzangu na ubinadamu wake. Usimjue kama mpenzi. Ukimjua kama mpenzi unampa majukumu, lakini ukimjua kama binadamu utamchukua yeye kama vile alivyo. Kwa hiyo hiyo ya kubembeleza, hiyo ya kupetipeti, hiyo ya kupiga mswaki kabla kulala, zile ni tabia, yale sio maigizo. Mwanzo tulipokuwa tunakutana, kile sikipindi ndio cha fall in love, zile hormones ziko juu. Kwa hiyo kila wakati ubongo wako unapelekewa taarifa, nataka kuimpress, nataka kuimpress, nataka kuimpress. Kwa hiyo ubongo unakuletea tabia unazifanya ambazo zina impress. Lakini sasa ulichokuwa unakitafuta ushakipata. Huoni tena vuru kwa sababu kupiga mswaki usiku wewe sio tabia yako. Kabisa. Hapo sasa. Kabisa. Ila ulikuwa unaiga. Na maigizo, kuna watu wako hivi. Nitaigiza, nita fake until itazoeleka. Lakini kwa mtu ambaye kweli anania ya kufanya mapenzi, ata fake mpaka ataizoea ile tabia. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa anaingia kuimpress, ata impress mwezi moja, miezi miwili, alafu ile tabia itamshinda. Umeona? Atarudi kwenye uhalisia. Atarudi kwenye uhalisia kwa sababu mimi siwezi wewe huwezi kunibadilisha mimi kwa sababu unanipenda. Mimi nitaamua kubadilika kwa sababu nakupenda. Na kama nakupenda, mimi natakiwa nifanye vitu vya kukuridhisha wewe bila mimi kuangalia wewe unanifanyia nini. Sasa bahati mbaya siku hizi tunaingia kwenye relationship, halafu tunaamini kwamba mwenzangu lazima afanye ndo mimi nifanye. Mapenzi sio hayo. Mapenzi ni kuonyesha unyonge wako kwa kile unachokipenda. Mimi nitakufanyia wewe kile ninachokitaka, kile kinachonipa raha. Kama mimi kukubusu wewe kunanipa raha, basi mimi nitakubusu kila wakati. Kama mimi kukuletea gauni ndio linayonipa raha, basi nitakuletea gauni kila siku. Kama mimi kukupikia wewe chakula cha aina fulani na kukusevia kwa namna fulani ndicho kinachonipa raha, basi nitafanya hivyo kila siku. Lakini sasa kama hakiko ndani yako, unasubiri uone mwenzako akikifanya na wewe ndio urudishie. Kazito hapo. Moyo unachoka. Na bahati mbaya sasa, kwa sababu kuna watu wengine wako kwenye mapenzi, wanachukulia kwamba ni kupendwa ni haki yao. Hapana. Kupendwa ni chaguo la mtu. Wewe kurudishiwa mapenzi pia sio haki yako, ni chaguo la mtu. Anti sadaka tafadhali. Nakwambia kweli mama, ni hivi. Wewe unaposema I love you ni hisia yako, mimi nakupenda wewe. Sawa mwanangu? Yeah. Umenielewa? Lakini wewe kunipenda mimi ni chaguo lako. Na ndio maana kuna ule msemo. Ndio ni mtakaye hataki, so mtaka yuhoi. Kabisa. Na ndio sababu nye mnalazimishana. I love you too. No, sio lazima unaponiambia I love you kwamba mimi I love you too. Maybe I don't. Sasa kama mtu yani mtu hawezi kukurudishia kile ambacho unampatia, kama ni upendo na tayari mko kwenye mahusiano au ndoa, tunazungumzia ndoa. Kama tayari mko kwenye ndoa, mimi kile ninachokupa sipati, sipati marejesho yanayofanana na kile ninachokupa kibinadamu. Inawezekana vipi mimi nikaendelea kumaintain ile hali ya kukupa ule upendo? Pale mwanzo nilipokuwa nafanya, nilikuwa najikaza. Nilikuwa najaribu nione hii tabia ndaiweza.
na kwa sababu nakupenda na sitaki kukupoteza, nitaendelea kukazana mpaka ile itakuwa tabia yangu. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe kwanza huko kupendwa huko sikujui. Mm-hmm. Unajua, unajua Maria Mwijaku. Mm-hmm. Unatoa penzi unalolijua. Ndiyo. Una, unatoa kile kitu ambacho wewe unakijua, unatoa kile kitu ambacho unakithamini. Kama wewe huthamini, unakitoa, unakitoa kipi? Mm-hmm. Unakitoa kwa mtindo gani? Unakitoa kwa namna gani? Mm-hmm. Unajua tabu inakuja, watu wengi vijana sasa hivi mnashangani kwa sababu ilipokuwa kipindi cha nyie kujifunza skills za kusimamisha mapenzi, hamkujifunza. Baada ya kutambaa tukatembea. Mlitambaa mkabaka mapenzi. Mlipobaka mapenzi, mmeingia bila zana za kusimamisha mapenzi. Kwa hiyo anisadaka hapo sasa. Kwa namna uliongea, nikisema kuwa mahusiano sasa hivi au mapenzi sasa hivi ni fashion. Itakuwa sijakosea. Kwa baadhi ya watu utakuwa hujakosea. Wanaishi kwa fashion, yani fulani kwa fashion. Na mimi ni mfano kaolewa na mimi ni olewa. Sasa hivi ukimwambia mtu, ukiongea tu ukisikia I love you tu, unajua huko kaambiwa I love you. Lakini jibu la mtu anapokuambia I love you, sio lazima uniambie I love you tu. Oh, you love me. Darling, I love you so much. Unanielewa? Unaponiambia I love you, sio lazima fashion ni rudisha I love you too, lakini the way you feel, unavyoni feel mimi, niambie mimi unanifeel namna gani. Mimi najifeel na kupenda. Wewe unaweza ukanirudishia tendo la kunipenda. Alisadaka niko, labda unikosoe. Mm-hmm. Inawezekana hiyo ikawa sababu kubwa sasa hivi. Mm-hmm. Mashangazi ku take over, kwa sababu sasa hivi wimbi lilokuja sasa hivi ni mashangazi ku take over. Watoto 2000 wameanza kulalamika. Mwijaku. Inawezekana sababu ya kutokupenda sasa mashangazi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini mashangazi wame take over? Ndiyo. Ni kwa sababu vijana nao pia hawana nguvu ya kupenda. Kwa hiyo anakwenda mahali ambapo mtu yuko desperate. Kule kwa shangazi, kwa sababu yeye anakuhitaji, atakuengaenga kila unavyotaka. Wewe una ulijualo, zumbukuku ulimwengu uko huko. Hilo nalo neno. Unakwenda tu unapelekwa pelekwa. Shangazi akikugeuza huku unaona haya ndio mapenzi. No. Shangazi akifanya hivi unaona ndio mapenzi. Kwa hiyo unaona vijana wengi wanakimbilia mashangazi kwa sababu mashangazi wanakutune ufanye unachotaka. Mm-hmm. Mwanamume ambaye yuko kwenye mapenzi anafanya kila anachokitaka. Mm-hmm. Hajui yeye anachokitaka, anapelekeshwa na mwanamke. Hayuko kwenye mapenzi, yuko kwenye utumwa. Ni kweli mpo. Lakini sasa ngoja nisadaka. Mm-hmm. Nipeleke mbio kwa sababu gani? Kwa sababu ndio naenda mwenye wimbi walilokuja sasa hivi la mashangazi. Mm. Linachukua vijana ambao kuna wengine nawafahamu walikuwa kwenye mahusiano yao mazuri tu. Lakini baadaye anakuambia ameachana na mahusiano yake, bwana, nafikiri shangazi anajua kuhendo. Shangazi anajua kupetipeti. Kwa hiyo hapa nataka kuambia kuwa tukisema kuwa mashangazi wanatupeleka wanavutaka na kataa kwa sababu gani? Kama kupeleka tunavutaka, tulijaribu kwenye mahusiano yetu ya kawaida. Mwijaku, na kwa nini unajua wanatoka kule? Wanatoka kule kwa sababu nguvu ya kupet back hawana. Kwa vijana. Kwa vijana. Yaani anapokuwa na mpenzi wake yule ambaye wanakwenda nguvu sawa. Yule binti naye pia anasubiri wewe kijana ufanye ili mimi nguvu ya kuendelea kufanya iwepo. Umeona? Sasa bahati mbaya kilichopo ni kwamba mimi nakufanyia wewe mwenzangu umekaa tu kajiwe, kila siku unasubiri kusogezwa, kila siku unasubiri kusogezwa. Na mimi na moyo haujikuni. Basi basi nimekubeba, jikaze na wewe ili mimi sichoke. Umenibebeka. Umeona? Kwa hiyo hata kama mimi nitapiga sarakasi za namna gani, nitakufulia nguo, nitakupeti, nitakufanyia masaji, nitakufanyia hivi, lakini kama wewe unasubiri mimi nifanye. Mimi ni binadamu, nitakupa chakula cha mchana na usiku, una namna ya kuchoka. Kama wewe hurudishi. Ndio pale ninaposema hivi. Ndio. Kupenda mimi, kukupenda wewe, it's my choice. Wewe kunipenda mimi sio lazima yangu, wewe ni choice yako pia. Kwa hiyo unapomuona kijana anashindwa kurudisha mapenzi, ni kwamba hana nguvu ya kurudisha na hajui mapenzi ya kurudisha. Mimi naomba niwaambie uko. Jamani, watoto 2000 naona kama hapo mwapiga sana, mwashindilia. Mimi nawaambia ukweli kwa sababu hivi. Mwijaku, kubembeleza ni study. Kubembeleza ni skill.
kubembeleza, kuengaenga mwanamke au kuengaenga mwanamme sio kitu kinachokuja tu kwa kuinuka asubuhi nataka ni kubembeleze. Unaingia kwenye simu, unatafuta emoji, unanitumia kimoyo kinafanya hivi. Sitaki kuona kimoyo kinafanya hivi, nataka nione moyo wako unafanya mapenzi, matendo. Matendo ya kunionyesha mimi unanipenda. Sawa. Kwa hiyo nyie vijana sasa hivi tabu yenu ni hiyo. Hamna ustadi. Nyie mnadhani mapenzi ni kulalana tuk mmemaliza, mradi vitu vimekwenda vimekwisha, hayo ndio mapenzi. Sio. Kwa sababu Mwijaku nikwambie kuna tofauti ya kufanya ngono na kufanya mapenzi. Vijana mnafanya ngono. Umeelewa? Kufanya ngono ni sawa na kwenda mazoezini. Unajua ukienda gym wewe, unakwenda unapasha misuli alafu unarudi nyumbani misuli imenani. Lile ndio tendo tunasema sex. Lakini kufanya mapenzi ta connection, huwezi kwenda gym kwenye mwili wa mwenzako. Kama unakwenda gym kwenye mwili wa mwenzako, mwenzako atachoka. Katika mazungumzo yako hapa nimekusikia, nimekufuatilia, unasema kuwa unajua kuna baadhi ya matendo mtu anafanya mwenzio atafanya. Kuna mwenzio atakufanyia hichi, atakufulia, atakufanya nini. Mimi hapa ndo nina question. Watu wengi wanaoa kwa sababu ya vitu viwili, vijana. Kwangu mimi nilivikataa. Na utaniambia kama nitakuwa nimekosea kwenye maisha yangu ya ndoa. Kuna watu wanaoa kwa sababu ya kufuliwa, watu wanaoa kwa sababu ya kupikiwa, watu wanaoa kwa sababu ya kusafishiwa nyumba. Na kuunga mkono kabisa mwenye. Mimi nilikataa. Mimi kuna siku rafiki yangu mmoja nilibishana naye sana. Nimwambia mimi mke wangu hafui na nilimkataza kunifulia. Okay. Hafui. Nimwambia wewe unatakiwa yani uonekane lovely kwangu. Nikamwambia kwangu usifue. Nikitaka siku kufue tutafua wote. Mimi na wewe. Pamoja. La pili, nimwambia sikukuleta mimi kwangu uanze kusafisha nyumba tuvania hapana. La mwisho nikamwambia sikukuleta kwangu mimi nisembe leo. Jamani unakuja ndugu zangu ingia jikoni. Jasho unakutoka unapiga. Wewe ni pambo. Mimi nimwambia wewe ni pambo langu mimi. Sasa Mwijaku. Sasa kuna mtu akanifuata akaniambia Mwijaku unakosea unamlea vibaya mke wako. Nikamwambia funga mdomo. Ngoja Mwijaku. Tunarudi anti sadaka. Ngoja kwanza. Ngoja majirani wanywe maji. Moto joto. Haya uliyoyapa mazito sana. Ngoja kidogo wajiweke sawa alafu tukirudi tunaanzia hapo tulipoanza, si ndio? Ndio. Jirani, abe, hewe yewe ye, mpaka saa hizi shoga yangu uko wapi? Niko ndani kunani. Njoo tukae kitako tutete shoga yangu. Nakuja kulikoni shoga yangu. Mambo yote siko nyejavi udugu. Wewe usiniambi. Sio swahilini tu. Ila ni desturi yetu kukaa chini na kukupa matukio yanayoendelea kila siku, mada husika zilizo sheheni mautamu mpaka kisogoni.